Kaunti ya Turkana imegonga vichwa vya habari baada ya mafuta kupatikana katika eneo hilo. Licha ya hayo, watu wa jamii hii hupenda kulala nje wakati wa usiku. Mwanahabari wetu wa eneo la Turkana, Cheboit Emmanuel, anatueleza kwa nini wakaazi wanalala nje usiku kama moja ya taswira ambazo zinapatikana kwa urahisi tu katika kaunti hiyo ya Turkana. Ni safari ya kuelekea kijiji cha Lomaput lililoko eneo bunge la Turkana ya kati. Jamii ya Turkana bado inakumbatia mila, tamaduni na desturi za jadi, ambapo hadi sasa watu hulala nje za nyumba zao wakati wa usiku. Si kawaida mwanadamu kawaida kulala nje. Mara nyingi tunaona kwamba wanyama ndio wanalala nje. Jua linapotua na giza kuingia katika kijiji hiki, watu hutoa mitikeka ndani ya nyumba zao na kuyatandika nje. Watu kutoka kijiji fulani walikuwa wanapenda kwenda mahali fulani, mahali kuna upepo mingi. So walikuwa wanapenda kwenda kupunga hewa hapo wakilala hapo. So watu walikuwa wanalala kama group ya kijiji fulani. So that wasaidiane, tulikuwa tunasema kusaidiana mbu. Kwa sababu ukilala kwa group au utasikia ile mbu mda. Kwa sababu wakati tulikuwa tunalala hivyo nje kwa sababu ya hatukuwa na net. Kulingana na mila na tamaduni za jamii hii ya wafugaji ambayo ina historia ya wizi wa mifugo, wanaume wana jukumu la kulinda mali na mifugo wao usiku kucha. Kama wanaume tunalala katika mlango wa zizi. Hii ni kwa sababu inatuwezesha wakati adui anakuja, ukisikia amegusa sehemu yote ya zizi, unaweza kimbia kwa haraka, uchukue fimbo yako ili uanze kukabiliana na yule adui. Tabia hii ya kulala nje imeshikiliwa na watu wa jamii ya Ateker ambao wanaishi maeneo kame. Hawa watu wanajumuisha Waturkana walioko Kenya, Dongiro wa Ethiopia na Karamoja wa Uganda, na wamekumbatia tabia hii kama njia ya kudumisha usalama. Lomuria Gideon anasema tangu utotoni amezoea kulala nje sababu ya joto jingi katika eneo la Turkana. Tofauti na jamii zingine kote nchini, Waturkana wamezoea kulala nje wakiamini tu kwamba hilo ndilo njia tu ya kuweza kulinda mifugo wao. Hata hivyo, siku hizi mambo yamebadilika, kwani watu kutoka maeneo mbalimbali wanaishi Turkana na tabia ya kulala nje imeanza kuleta madhara kwa wale wanaoishi sehemu za mijini kama Lodwar, Kanamkemer, Kakuma, Lokichar na Lokichogio. Kuna mtindo mwingine wa kora wametumia. Mtu anakuja anakuwekea dawa na familia yako mkilala pale nje. Wakora wanaingia kule ndani ya nyumba, wanapora kila kitu. Inaonekana ni tabia iliyopitwa na wakati, lakini wenyeji wa Turkana tu ndio wanaofahamu utamu wa usingizi wa kulala nje. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Turkana.